Kuna huyu adui ambaye ni wa muhimu sana katika kila maisha ya mtu. Huyu ni adui ambaye hatuwezi tukamshinda, ni adui ambaye hawezi kuondoka kwa sababu anakuwa ameruhusiwa na Mungu kuwepo katika maisha yetu. Ukisoma Waamuzi 2 mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi: mimi nami tokea sasa sitalifukuza taifa mojawapo la hayo aliyoyaacha Yoshua alipokufa, ili kwa njia hayo nipate kuwajaribu Israeli kwamba wataishika njia ya Bwana kwenda katika hiyo au sivyo. Kwa hiyo huyu adui mara zote ni muhimu, kwa sababu pale ambapo utamuona na nyanyuka juu ya maisha yako, utajua kwamba ni Mungu anahitaji kukaa naye vizuri. Hii ndio unaweza kukuta kwamba kuna mtu anaweza akaja kanisani akapona magonjwa yote, lakini akawa akishaanza kurudi nyuma, kuna kajivi ugonjwa vinanyanyuka. Akikaa vizuri kwenye maombi, kale ka ugonjwa kanapotea. Ni kwa sababu ni adui ambaye yupo kumfanya awe vizuri na Mungu, yupo kumfanya amuangalie Mungu. Hii unaweza ukaikuta mtu akiwa vizuri kwenye maombi, akikaa vizuri na Mungu, biashara zake zinaenda vizuri. Akianza kurudi, akianza kujisahau, biashara zinaanza kushuka, kwa sababu Mungu huaga anaacha uharibifu, hakupi ushindi wa moja kwa moja ili uzidi kumtegemea. Na hii maana yake ni nini? Kwamba atakapokuwa hayupo huyo adui, ndipo dhambi ya kiburi inaweza ikapata nafasi, ndipo kile kiburi cha uzima kinaweza kukupeleka kugombana na Mungu. Kwa hiyo sometime matatizo watu wanakimbilia kwamba ni mapepo, ni uchawi, lakini kuna matatizo mengine yapo kutufanya tuzidi kumtegemea Mungu. Na ndio maana kuna wakati Paulo naye akasema ana tatizo ambalo anatamani limtoke, lakini Mungu yeye mwenyewe Mungu akamwambia neema yangu inakutosha. Kwa kuna wakati kuna matatizo yapo kwetu ili kutuonyesha kwamba Mungu bado anaweza kutusaidia, Mungu bado anaweza kutupigania.